Jina langu ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Watu 7 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa katika ajali 2 tofauti zilizotokea wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ajali ya kwanza imetokea usiku wa kuamkia leo Machi 30 mwaka 2025 katika maeneo ya Njoro, ikihusisha basi la kampuni ya Osaka lililokuwa likitokea Dar es Salaam na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine 52 kujeruhiwa. Ajali ya pili imehusisha basi aina ya Costa ambalo limepinduka asubuhi katika kona za milima ya Ilamba na kusababisha vifo vya watu 6 na majeruhi 23. Waliofariki dunia katika ajali hiyo ni wanakwaya waliokuwa wakisafiri kutoka Chome kuelekea Ndolwa. Mkuu wa wilaya ya Same Kasirda Mgeni ameonyesha masikitiko yake kutokana na vifo hivyo na kuwasihi madereva kuwa waangalifu wanapopita wilayani Same kutokana na hali ya hewa yenye upepo mkali. Siku ya leo Wanasame imekuwa sio siku nzuri sana. Kuna ajali 2 zimetokea ambazo zimepoteza watu 7 mpaka sasa na majeruhi 76. Ajali ya kwanza ilitokea majira saa 7 usiku, tumepata majeruhi 52, mama mmoja amefariki. Lakini hii ajali nyingine ambayo imetokea majira ya saa 4 asubuhi, tumepoteza watu 6 na majeruhi 23. Kwa hiyo hali sio nzuri, lakini nawashukuru sana madaktari wangu DMO wa wilaya ya Same. Wamefanya kazi usiku wote mpaka sasa hivi, hakuna aliyeenda kulala ili kuokoa maisha ya majeruhi ambao wameletwa hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Niendelee kuwaomba tu madereva kuwa waangalifu wanapokuwa wamebeba abiria, wamebeba roho za watu. Wajitahidi sana kuwa waangalifu wanapokuwa kwenye barabara zetu za wilaya ya Same. Na sisitiza wilaya ya Same kuna upepo mkali kwa barabara kuu. Kwa hiyo madereva wawe makini, lakini na hawa abiria wanaokuwa kwenye hayo mabasi, wanapoona kuna hatari, wanapoona mwendo ni mkali, wamwambie dereva kwamba apunguze mwendo ili kuokoa maisha yao. Lakini pia ajali hii ambayo imetokea eneo la Bangalala ni ya wanakwaya ambao wametokea kata ya Chome, walikuwa wakielekea kwenye huduma huko kata ya Vudee, ambao ndo wamepoteza maisha pale 6. Wale ni wanakwaya wa kanisa la KKKT, ushirika wa Chome. Kwa hiyo Same tuko kwenye majonzi, lakini bado madaktari na wananchi wa Same tunaendelea kutoa huduma mbalimbali, kwa sababu mkumbuke majeruhi wako 76 na wengine hali zao sio nzuri. Leo tumepokea jumla ya majeruhi 76. Majeruhi wanatoka kwenye gari 2 tofauti. Basi la kwanza lilipata ajali saa 7 za usiku, tukapokea jumla ya majeruhi 53. Kati ya hao majeruhi 3 tuliwapa referral kwenda KCMC, lakini pia around saa 3 asubuhi ya leo pia tukapata majeruhi 23, ambapo hao majeruhi bado tunawapa matibabu. Wako na hali nzuri baadhi, lakini baadhi pia wako serious. Mmoja yuko theater saizi kwa ajili ya huduma ya upasuaji wa dharura, na tunamwombea Mungu aweze kutoka salama. Lakini pia tumepokea jumla ya miili 6, wanawake 4 na wanaume 2. Wako kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Same. Asubuhi pia palikuwa na kifo kimoja, kwa jumla ya vifo ni 7. Ilieza John, ndio tulipata ajali kule Njoro. Sasa wakati tunakuja hivi, kuna gari limepishana, tukakuta tu gari linayumba yumba hivi, mwisho wa siku tukaviringita hivi. Baadaye sikujua kinachoendelea, nikaletwa hapa hospitali. Majina yangu naitwa Eliazina Edison Mkeni. Tulikuwa tunatoka Meni kuelekea Ndolwa, tulikuwa tumealikwa kwa ya Meni Tangazeni. Lakini gari wakati imetoka mlimani kushuka bondeni lipande mlimani Vudee, ikapata ajali. Ndio wakatokea majeruhi, gari ikaporomoka bondeni huko, wakatokea ndio wakaumia ajali, wengine walivyoanguka na gari, wengine wamevunjika, wengine wamekufa. Mimi ni Mwajuma Saidi Umari,
nakaa hapa karibu na zahanati. Muda wa saa 1 saa 2 hivi nimesikia gari nimesikia mgurumo. Baada ya kusikia mgurumo ndio tukasikia kaka huko kwenye milima. Tuliposikia hivyo mjukuu wangu akaniambia, bibi toka nje, kuna gari limedondoka. Sasa ile gari limedondoka, nikamwambia wewe acha kusema mambo hayo, ni ya hatari. Basi akaniambia haya bibi, lakini mimi sisemi uongo. Basi nikakaa muda kidogo, akaniambia bibi toka, kuna mayowe yanapigwa huko, toka nje. Basi tukatoka nje kuangalia, kweli watu wanapiga yowe, wanakimbilia kule mlimani. Kwa hiyo kilichoendelea zaidi ya hapo sikujua, kwa sababu nikiwapigia simu wale ambao wako huko sikusikilizana nao.